Karibu sana. Naona una tabasamu la kufurahia tuzo ya Samata bila shaka. Na karibu sana Heri. Pengine hili la hali ya siasa nimemuuliza diwani hapa kwamba ninaiona Tanzania nyingine kabisa, kwa sababu nikitazama Tanzania ya wakati wa kabla ya uchaguzi, kwa maana michakato ndani ya vyama vya siasa, lile joto la siasa mwaka wa jana kabla ya uchaguzi, na hali ya leo naona utofauti mkubwa sana, kwa maana ya kuwatazama Watanzania pasina kujali itikadi zao. Naiona kama Tanzania ipo katika lula fulani, katika mstari fulani ulionyoka. Pengine nimemuuliza diwani naye pia nikuulize, hii ina tafsiri gani? Nashukuru sana ndugu yangu Makuli, lakini pia nimshukuru sana mheshimiwa diwani, maana amefilisi msingi wa hoja yangu. Sababu unajua kwa hali ilivyo tu, kwa hali ilipo, yule aliyepewa dhamana ndiye anaweza kubashiri hali ya mwenendo wa jamii anayoiongoza. Ilikuwa ni msimamo wa mheshimiwa rais katika kipindi cha kampeni, na umekuwa ndio msimamo wake baada ya kushinda, kwamba angependa Tanzania ya watu walioshikamana. Na hili ndio jambo ambalo tunaliona mpaka sasa, kwamba kama msimamo huu ungekuwa haupo, yawezekana ile hali yetu ya kugawanyika ingeendelea kuwepo. Lakini msimamo ule ameuenzi. Hatujawahi kumsikia rais mwenyewe akichochea makundi ndani ya society yetu, ndani ya jamii yetu. Hatujawahi kumuona. Wala hatujawahi kuwaona wasaidizi wake wakichochea makundi ndani ya jamii. Kwa hiyo hili limesababisha jamii yote kuona sisi wote ni jamii moja na tunayo malengo ya kutufikia. Lakini pia kuna vitu vinavyotuunganisha. Sasa hivi zipo agenda zinazounganisha Watanzania. Tuna agenda ya uchumi na tuunganisha. Agenda hii kila mmoja anaona. Sasa vita kubwa sasa hivi ni vita ya ufisadi, ya uhujumu uchumi. Na kila mtu anaona jitihada zinazofanywa na serikali. Kwa hiyo Watanzania wote bila kujali vyama vyao wameamua kuwa ni msaada wa kuisaidia serikali kufikia lengo hilo. Hawezi kutoka hapo kama viongozi wameamua kusimamia katika msingi huo. Kitakachowatoa Tanzania katika umoja na mshikamano walionao ni kama watawala wataamua kubadilisha agenda ikawa ni kuwagawa Watanzania. Lakini kama agenda itaendelea kuwa ni maendeleo, na maendeleo hayaji bila watu kushikamanishwa pamoja, basi kwa namna yote ile tutaendelea kuwa wamoja kwa muda wa miaka hii mitano, na tunaomba rais ajalie miaka hii mitano ni msingi ya kuwajenga Watanzania katika umoja kwa miaka mingine, hata atakaporithisha utawala kwa marais wanaofuata baadaye. Umeuzungumzia uhujumu uchumi, ambaye ni adui mkubwa katika nchi yote duniani, na tumeona ndio katika serikali hii ya awamu ya tano tumeuona uhujumu uchumi. Pia tumeona uhujumu uchumi, watu wanakwepa kodi, makontena yanatoroshwa, lakini kukamatwa kwa makontena, kubainika kwa uhujumu uchumi, kuna toa tafsiri gani kwa siasa za hapa Tanzania kwa sasa katika utawala huu wa awamu ya tano, kwamba tulikuwa na genge la watu ambao walikuwa wanakwepa kodi kwa kupindukia na walikuwa wamefanya ukwepaji kodi kama mazoea Heri? Hiyo kimsingi, ndugu Mapuri na ndugu watazamaji, ni kwamba changamoto tulionayo ni kwamba majambazi wa nchi hii, ujambazi ulikuwa ni sifa na heshima. Mtu mwizi ndio mwenye heshima. Mtu jambazi ndio mwenye heshima. Fisadi ndiye anayesikilizwa. Ndio mwenye wafuasi. Ndiye anayeweza kuandikwa kwenye magazeti, ndiye anaweza kupewa muda wa kusikilizwa. Hiyo ilikuwa imesaidia kushamirisha ufisadi na uhujumu uchumi ndani ya nchi. Yaani ilimradi mkwepa kodi amechangia katika juhudi za mtawala, amechangia katika shughuli zetu za kanisa na msikiti, tunamuona atumwache akwepe bwana, hata hivyo alituchangia kwenye harambee, inatosha. Hilo jambo lilisababisha jamii iwe comfortable na ufisadi na uhujumu uchumi. Rais wetu ameingia sasa, ameanza kudiscourage hiyo. Ameanza kudiscourage. Watanzania wameona, la, kumbe na sisi tuko tunakosea. Leo hii ndani ya muda mfupi imetolewa habari ya elimu bure. Ndani ya manispaa yangu ya Ilemela tayari fedha za elimu bure zimekwishaingia kwa ajili ya watoto kwenda shule. Hakuna shule ambayo mtoto atachangishwa. Fedha zimeshaingia, na hii inatokana na nini? Kudhibiti uhujumu uchumi, kudhibiti ufisadi. Kwa hiyo kama tungeendelea kuwalea mafisadi tunawapigia makofi kama ilivyokuwa mwanzo, basically hizi fedha zisingefika kwa wakati. Azma ya rais kutoa elimu bure isingekuwepo. Lakini pia angalia ni namna gani ufisadi ulipotufikisha. Leo nitolee mfano ndani ya manispaa yangu ya Ilemela. Barabara hizi mvua imenyesha siku ngapi tu? Hata barabara zilizokuwa zimetengenezewa misingi, tukao tunaona kwamba ile ni mitaro mizuri. Mitaro yote kumbe ilikuwa biskuti tu. Watu wamepiga hela zao, wamepata transfer, wamekwenda wanakujua. Lakini leo Mtanzania wa kawaida ambaye analipa kodi yake, barabara zimeharibika, hana pa kukimbilia. Maneno vizuri. Na uhujumu uchumi huu ungeendelea, hata malengo ambayo rais amejipangia hayawezi kutimia. Kwa sababu tunapozungumzia maendeleo tunazungumzia fedha. Ukizungumzia barabara ni fedha, ukizungumzia elimu ni fedha, ukizungumzia afya ni fedha. Tukiwa hatuna discipline ya matumizi ya fedha tulizonazo, hatuna discipline ya ukusanyaji wa mapato yanayotakiwa kukusanywa, hatuna discipline ya kuwazuia wale watu ambao wanatempa na mapato yetu, kwa namna yoyote ile tutabaki kuwa na kupiga tarumbeta tu za maendeleo, lakini maendeleo hayawezi kufikiwa kwa sababu maendeleo ni fedha.
Kwa hiyo kwa msingi huo, mimi naomba niwape heshima na niwatie heshima wa Tanzania kwamba tunalo jukumu la msingi la kuendelea kuunga mkono juhudi na jitihada za Mheshimiwa Rais na serikali yake katika kuhakikisha kwamba mapato, na sisi wenyewe ni walipa kodi, kila anayewajibika kulipa kodi ailipe kodi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa, ili akifahamu kwamba kodi ile itarudi kwake kwa msingi wa huduma. Kwa hiyo tukitoa kodi yetu kwa wakati, tukatoa bila usumbufu kwa namna yote ile, na zile huduma zetu za afya, huduma za miundombinu, elimu za elimu zitafanikiwa. Leo mwaka jambo lingine la mfano, mwaka huu tumeona pia vijana walioko vyuo vikuu hamna anayeandamana kutaka mkopo. Kila mmoja kapewa. Kwa hiyo kumbe tukitimiza wajibu wetu wa kulipa kodi, tukatimiza wajibu wetu wa kufuata matakwa ya serikali kwa mambo ya kimaendeleo, hakuna namna tutaendelea kuandamana kupiga kelele kwamba tumekosa hiki, tumekosa kile. Tutimize wajibu wetu, alafu haki yetu itatufuata baada ya hapo. Mtazamaji, nitongea asubuhi tukifanya tathmini siasa nchini Tanzania, lakini tukijikita zaidi katika kuifanyia tathmini serikali ya awamu ya tano ambayo tayari iko madarakani mpaka hivi sasa chini ya Rais John Magufuli, na yako mengi ambayo yanafanyika na serikali hii, lakini pia yako mengi ambayo tunashuhudia ikiwemo kuungwa mkono kwa serikali ya awamu ya tano na vyama vya hata vya upinzani. Hii inaweza kuwa na tafsiri nyingine kwa wachambuzi wa masuala. Sasa naye nimemwalika hapa Abduri Ngoromole, diwani huyu, lakini pia nimemwalika Harry James, mchambuzi huyu na mwanahabari pia. Kiona hapa tujaribu kufanya mazungumzo mali matatu kuitazama hali ya siasa hapa nchini Tanzania. Abduri, mwezi wa 11 mamlaka ya mapato Tanzania TRA ilikusanya fedha takribani trilioni moja, bilioni moja nukta tatu, lakini mwezi huu ikaongezeka tena ikawa ni 1.4. Hii tafsiri ya haraka ya kichumi ni kwamba bado ile mianya ya watu kukwepa kodi inazidi kuzibwa. Unazungumzaje hii ukiwa kama diwani ambaye umepewa dhamana na wananchi kwenda kupengine kuwakilisha, kusimamia, kuwazungumzia na hata kuwaelimisha katika swala zima, manake hii ni kodi, kwamba watu wametoa kodi, katika masuala mazima ya kulipa kodi? Maana najua Songo kuna wafanyabiashara. Kwanza ni mpongeze Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa jitihada zao ambazo wamezifanya kwa kipindi cha hii miezi miwili ama mitatu, na kwa kweli wamefanya mapinduzi makubwa katika ukusanyaji wa kodi hapa nchini. Na kikubwa ambacho mimi kilinifurahisha na ambacho nilisema kwamba kumbe Tanzania inawezekana, kwa sababu tulikuwa tunategemea makusanyo ya kodi kwa awamu iliyopita yalikuwa yanatokana na mwananchi wa maisha ya chini, mwananchi wa maisha ya kawaida kabisa. Ndio maana unakuta hata ile mapato na ukusanyaji wa kodi kwa kipindi kilichopita hayakuwa. Lakini sasa alipoingia Mheshimiwa Dr. Magufuli pamoja na Kassim Majaliwa Waziri Mkuu, kwa kweli wamekwenda wakatizama kwamba kwa nini tunazidi kumchuna samaki mdogo wakati papa na nyangumi wapo. Wamekwenda kuyabana mapapa na manyangumi. Wamewabana wafanyabiashara wakubwa, wamewabana wafanyabiashara wa kati, wamehakikisha kwamba wanachangia na wanawajibika ipasavyo katika ulipaji wa kodi. Na mimi tu nitoe wito kwa wananchi wote na Watanzania wenzangu wote na wafanyabiashara wote nchini kwamba ni wajibu wetu kulipa kodi kwa taifa letu, kwa sababu kodi ndio chanzo cha mapato ya taifa na ndio sehemu ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo mimi niombe sana wananchi wote, hususan wapiga kura wangu wa kata ya Songwa, na najua kuna wafanyabiashara kule, inawasii sana na wao wasikwepe kodi, walipe kodi kutimiza matakwa ya kisheria. Unadhani ukwepaji kodi ulikuwa ni unafanyika makusudi? Na ilikuwa ni makusudi, na kama alivyosema mkubwa wangu hapa Heri kwamba hata kule kwa wafanyabiashara, unajua hii kitu watu hao walikuwa wanakwenda kwa mtandao. Walikuwa wanakwenda kwa system ya ulipaji wa kodi ilikuwa inahusisha watu walioko kwenye mamlaka ya serikali na watu walioko katika sekta binafsi za kibiashara. Sasa hawa watu walioko katika mamlaka za serikali walikuwa hawawajibiki ipasavyo kuzibana hizi sekta binafsi za kibiashara, pengine kwa maslahi yao binafsi baadaye. Maana sisi, mimi nishakuwa mpiga debit, kuna kitu kinaitwa loto. Loto kwamba mimi nakufanyia biashara wewe ya tiketi, lakini tiketi inauzwa shilingi 5,000 ama shilingi 6,000, mimi nakuwa na cha juu. Kwa hiyo hata hawa wanapokusanya kodi na wao wanakuwa na loto yao kule. Badala ya wewe ulipe labda 100,000 pengine, unaenda kulipa shilingi 50,000
alafu 50 iliyobakia inakuwa ni roto ya yule mkusanyaji wa kodi. Hii ni tatizo. Ndio maana ukiangalia tangia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameingia kwenye swala hili la ukusanyaji wa kodi bandarini na taasisi zingine, umekuta wanabanwa sana ambao wako kwenye system za serikali. Ujue system hii ya serikali ikiwa dhaifu, hata ule ukusanyaji wa zile kodi katika hizo taasisi ni mbovu. Heri siasa ndio maisha ambayo tunayaishi kila. Kwa mwendo ambao unaona wa siasa hivi sasa, kwa maana kutazama serikali ambayo iko madarakani, je, unadhani tunakwenda kuwa na Tanzania ambayo tukimwona Heri amejenga nyumba ni kweli amejenga nyumba kwa jasho lake? Kwanza kabisa, kabla sijajibu swali hilo, naomba nitie kachumbari kwenye hoja ya Mheshimiwa Diwani hapa. Unajua hawa watu wanatakiwa walipe kodi. Wanatakiwa walipe kodi, walipe kabisa, walipe yani walipe kodi kabisa, kwa sababu tunajua msingi wa maendeleo yetu ni kodi yetu. Lazima watu walipe kodi. Lakini lazima yatengenezwe mazingira ya watu hawa kulipa kodi. Yaani tusishabikie tu watu wanalipa, lazima waongezeke. Ndio, tumekusanya trilioni, tunawatengenezea mazingira gani hawa wanaozitoa kodi? Bureaucracy imeisha katika uendeshaji wa shughuli zao? Urasimu umekwisha? Huduma wanazozitaka zinapatikana kwa wakati? Wanapotaka areas of investment wanazipata kwa wakati? Maendeleo vizuri. Haya mambo lazima yaende sambamba. Yaani ulipaji wa kodi uende sambamba na huduma. Yaani inawezekana tu mimi nikawa nalipa kodi tu kwa sababu Magufuli kasema nitoe, alafu mwisho wa siku ile return ya kodi yangu siioni. Watanzania wanaweza wakahamasika kulipa kodi sana tu. Lakini moyo wa kulipa kodi ukaja ukashuka ghafla kama kodi hii haitakuwa na output hasa inayomgusa yule mtoaji wa kodi. Kwa mfano, nitolee mfano wa hawa wafanyabiashara wenyewe. Sekta ya biashara ndani ya nchi yetu bado ina urasimu wa aina nyingi sana. Maafisa biashara wao wenyewe wana matatizo yao kibao. Mfumo wa uendeshaji wa biashara una matatizo yake kibao. Kwa hiyo tunachokiomba na kumsii Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake ni kwamba mbali yani fauka ya ukusanyaji wa kodi, tuangalie na namna ya kuboresha mazingira ya walipa kodi ili mtu awe na ile tija ya kuweza kutoa kodi yake. Nikirejea kwenye siasa, ndio maisha, siasa ndio kila kitu. Kweli kabisa. Leo hii huko mimi nina mtaji wangu, nauza viazi vyangu, lakini kale kamtaji ka viazi kanategemeana na sera ya biashara anayokuja nayo Magufuli. Anaweza kukwambia kuanzia leo viazi vyote kiasi kimoja kinalipiwa kodi shilingi 500. Mimi biashara yangu imeathirika, siasa hiyo. Mimi niko chuo kikuu ninasoma. Sera ya elimu inatoka kwenye serikali. Serikali ni siasa. Kwa hiyo sera ya elimu ikibadilika, na mimi mfumo wangu wa usomaji chuoni unabadilika. Mimi ni mwandishi wa habari. Wakitutungia zile sheria zao zile unazijua mapuli zile. Zile zikishatungwa zile zikapitishwa zile, na mimi huko kwenye kuandika habari kutangaza, mambo yanafanya nini? Yanaharibika. Kwa hiyo siasa ni kila kitu. Kitu pekee ambacho sisi tunakihitaji kutoka kwenye siasa, tuwe na siasa safi yenye kulenga katika maendeleo yenye usawa kwa wote. Tusiwe na siasa inayotengeneza tabaka la walala heri na walala hoi. Tukiwa na siasa hiyo, hatuwezi kufika. Tusiwe na siasa ambayo kuna maaluata ni ndani ya mfumo, kwamba bila hawa hakuna serikali, bila hawa hakuna siasa. Tuwe na siasa ambayo inampa fursa kila mwananchi kufikia kwenye nafasi fulani. Tuwe na siasa ambayo kila mtu anaweza kusikilizwa. Tukiwa na siasa ya namna hiyo, tunaweza tukafikia malengo, na nina uhakika mkubwa sana kwamba aina ya siasa ambayo tumeanza nayo, na tushukuru Mungu kwamba Magufuli has opened a new chapter. Magufuli amefungua ukurasa mpya wa siasa za nchi hii. Na hata vyama vya siasa ni lazima viadapt. Hiyo operation inayofanyika ndani ya serikali, vyama vyote vifanye operation. Kwa sababu mkiwa na viongozi wa hovyo wa chama, hamwezi kupata viongozi makini wa serikali. Kwa hiyo operation inayofanya Magufuli, Chadema waiadapt ndani ya chama chao. CCM waadapt ndani ya chama chao. Chadea, sijui Kafu, ACT waadapt, ili huu mfumo wa uboreshaji wa serikali utakapokuja kupata, kwa sababu chama chochote ni chama tawala tarajiwa. Sasa kama hujaanza kujitengeneza kuwa mtawala bora kupitia mfumo wa chama chako, kurekebisha mambo itatugharimu sana. Kwa hiyo tunaomba vyama vya siasa, kasi hii ya Mheshimiwa Magufuli iende sambamba na kwenye vyama. Wale mafisadi kwenye vyama tuone mnawatema, tuone wale wabadhirifu wanaobadhiri, wanafanya uchafu wa fedha za chama, mnapata hati chafu kwenye chama, hawa wanao tuone wanawajibika kama ambavyo wanavyowajibishwa wale kwenye serikali, ili mwisho wa siku ukiokota sumni mtawala ukawa wewe. Tuwe na chama makini ambacho hakina mashaka kwamba kina uwezo wa kuongoza wananchi katika misingi iliyo bora. Nadhani kwa muda huu ulionipa Mapuri unatosha sana kueleza kwamba siasa ni kila kitu. Ni bora tukajitahidi kuunganisha nguvu kupata siasa safi itakayotusaidia kupata serikali bora ambayo itajali watu wake. Nakushukuru Heri. Mtazamaji, ni matangazo ya tunge asubuhi tukifanya tathmini hali ya siasa nchini Tanzania.
Mwanza nikiwa na wageni wangu Abduri Ngoromole, diwani huyu wa kata ya Songo kutoka wilayani Kishapu mkoa wa Shinyanga, lakini pia niko naye comrade Henry James tukijaribu kuzungumza nao. Tazama, wote hawa ni vijana, lakini pia siasa za leo za nyumbani Tanzania, vijana wengi wapo katika siasa na vijana wengi wanafanya siasa na vijana wengi wapo katika vyama vya siasa na vijana wengi wapo katika uongozi. Leo tunao wabunge wengi vijana, tunao madiwani wengi vijana, pengine ni nafasi nyingine ya vijana na kuweza kuwaona wanafanya nini ama wanaifanyia nini siasa ya Tanzania. Basi na kwa nukta hii moja kwa moja nihamishe mjadala huu upande wa Dar es Salaam kwa mwenzangu McDonald Mollel, na kama nilivyokujuza toka mwanzo kuwa mgeni wetu huko ni Lufungo Mwakilasa, mchambuzi huyu, pengine naye tuweze kupata tathmini yake katika hili ambalo tunazungumza la hali ya siasa anavyoiona yeye kwa muda huu ambao tayari nchi imepoa, hakuna tena joto la siasa kama la mwaka wa jana, mwaka ambao tulikuwa tukitarajia kufanya uchaguzi mkuu wa kuchagua wabunge, madiwani pamoja na rais. McDonald, habari ya asubuhi na karibu sana. Mwanza kwetu ku Dar es Salaam bwana, tuna El Nino ya joto, joto linapamba moto kweli kweli ndugu yangu. Sijui kwenu Mwanza kwenye Sato, Sangala, Gogogo, siku moja nimesikia bwana Doto Blembo alisema kuna samaki moja inaitwa Gogogo huko. Basi hali kwetu ku Dar es Salaam ndugu yangu ni joto kweli kweli, sijui Mwanza huko ikoje, lakini hapa studioni na mgeni wangu anaitwa Lufungo Mwakilasa. Karibu sana kiongozi. Asante. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Langu jina mimi naitwa McDonald Mollel Masen. Nakukaribisha tena katika upande wa Dar es Salaam tuongee asubuhi. Kushukuru sana bwana Leonard Mapuli, tujumuke kwa pamoja asubuhi kuangalia hali ya kisiasa hapa nchini. Bwana Mwakilasa. Tumasikia wenzetu kule Mwanza. Na hali ya kisiasa kwa mheshimiwa diwani pale, lakini pia kuna mchambuzi wa masuala ya siasa pale pia. Kwako wewe, tukizungumzia swala hili la hali ya kisiasa nchini, zile nyuma kampeni zilikuwepo, kaenda katika vyama, tumai nchi nzima, tukafikia hatua ya kupiga kura na kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwako wewe, hali ya kisiasa katika mtazamo wako unaionaje? Hali ya kisiasa kwa kweli naweza nikasema ngome.